Mimi nimelipata kwa nyumba gani? Kainet kiburong gara binzi abu ise konyor kurie pun karit nebo Kisii County. Alikuwa na Cheska? Yeah. Akaingia hiyo ya pili. Si ungeishikilia tu. Hiyo. Na hiyo bike iko? This bike ni bwana. Kama mimi. This one. Jambo. Jambo. Ilichomeka kuchomeka. Mama alikuwa mako. Hata mama aliulizwa naenda. Aku, eh, alifungiwa ndani. Basi na motorbike, eh? Na my hii bike ni. But okay, I don't know. Dead people tell no. Alikari limechomeka. Alikuwa na cross akija kwa. Alitoka that other side, ana cross anakuja kwa hii kijiji iko. Kwake. Na ikarushwa mbali sasa kama hapa na kwa ile road. You know, you and your speed. Then this guy, you know. But I don't know. I don't know. At Bijanet na boda. Kwa sababu hii mwezi moja tu tumepoteza watu karibu 20 kwa hapa karibu, kwa sababu shida moja na serikali. Polisi akisikia mambo kama hiyo achukui jukumu, anachelewa baka dakika ya mwisho, unapata watu ambao wamepandwa na hasira. Jana hiyo accident alipotokea hii mzee ya hii boma, tuliongea na yeye saa 9 ikiwa hapo karibu. Nilitoka kwangu hapa nikakuja tukasalimiana na yeye tukaongea na nikawaacha yeye kurudi kitu saa 11. Nilikuwa nimefika hapa karibu nikasikia milio ya sauti ya gari ambao umekongana. Kujaribu kuangalia barabara ikaona watu gari imeenda kusimama katikati, na nikaona watu wawili melala. Mtoto nikapata ya kwanza, alafu nikapata mseiko mbele. Na hiyo gari imeenda kusimama mbele, na watu umati ya watu kakuja. Na hiyo watu walipokuja hakaanza kupiga nduru. Walipofika nduru kafunga njia barabara. Na alichelewa. Ofisa alichelewa, alikuja kitu kama sali moja amepita na nusu. Watu wakaanza kurushia mawe barabara, akalete mamifa, akafunga. Tukakaa mpaka ikafika dakika mwisho, tukalete shuka, tukafunika mwili sababu imekaa sana. Wao wakati maofisa alipofika, kari moja alikuja na ofisa wawili ya traffic. Na hao walipofika akaomba wananchi kusaidia kuweka gari, na wananchi akakata. Akasema nyinyi sababu umechelewa, fanyeni kazi yenu, na ikawachiwa hivyo. Na wakati tulikuwa hiyo kazi inaendelea, hasira ikapanda kwa watu, na watu wakaenda akalinga mawe hiyo gari na ikachoma. Kwa sababu mimi naomba serikali
serikali ya county angalie hii mama. Hii mama haina support saa hii. Yeye ni peke yake kwa boma. Na hiyo na sasa imepaki na mtoto mmoja. Tegemeo ilikuwa mzee. Hii nyumba naishi ni ya rent. Kwao hayuko. Na heri angalie mama hii atafutie mali hii mama ataishi. Na hii mtoto asomese hii mtoto mmoja amepaki. Kwa sababu hakuna mwenyengine ataweza saidia hawa. Vile ninaomba serikali ya hiyo county angalie hiyo masuala ya hiyo boma. Sababu hakuna mwingine.